and Miami on your tongue. Mm, I know. Nini, you chose Vida. Naza, Baba. Naza. Meza? Wewe umenekea yogurt nisidi ya mala. Wewe ni mala nimekea. Yogurt pia ni mala. This is not mala. This is not what we agreed. Baby, that is, yogurt is mala. Same thing. Mbuna atichafua, baba. Mm.